Akasema azibaye sikio lake asisikie kilio cha mnyonge. He says one who holds. Yeye naye atalia, atalia. They will also cry. Lakini kilio chake hakitasikiwa. But the cry will not be heard. Kujizoeza kusikia kilio cha mwingine. Let's get used to listen to the cry. It's the way of blessings. Hallelujah. Hallelujah. Mahali popote unapoishi. Wherever you live. Katika majirani zako. With your neighbors. Ndani ya kanisa. In the church. Unapojizoeza kuhusika. Once you get used to be concerned. Na shida za wengine. With other people's problems. Na matatizo ya wengine. And all the other problems of the others. Kwa uchache wako, kwa wingi wako. With the little or the so many things that you have. Ndio unafungua milango ya baraka. You are opening doors for more blessings. Unafungua milango ya baraka. You are opening doors for blessings. Unafungua milango ya baraka. You are opening doors for blessings. Una imani kweli ya kufanikiwa. You have faith for prosperity. Una imani kweli ya kuingia katika mema ya Mungu. You have faith for prosperity. Lakini njia aliyoweka. But the way that was put in. Sikio lako lisikie kinyonge. Your ear should listen to the cry of the poor. The cry of the poor. Hallelujah. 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 Kanisa la jengwa. The church is being built. Watu watoe vyao vingi. Let people give their we so many. Wewe na shilingi yako tia huko. You also put your shilling. Mradi wowote ule. Provided in any other work. Wa kufaa jamii. That is useful to the community. Natia shilingi yako. You put your shilling. Utaona Mungu akupungukie. You'll see God being. Usomee hapo. Read for us. Azibaye masikio yake asisikie kilio cha maskini, yeye naye atalia lakini hatasikiwa. Whoso stoppeth his ears at the cry of the poor, he also shall cry himself, but shall not be heard. Azibaye masikio yake. Whoso stoppeth his ears. Asisikie kilio cha mnyonge. To hear the cry of the poor. Kana pita mahali hivi. Even though they pass somewhere. Nasikia mwingine analia shida. And find someone crying because of a problem. Na anacha kufaa lakini anapita ndiye huyo. And they have something but they just pass by. Hata uweze kutimiza shida yake yote. You cannot be able to fulfill lakini his problem. Lakini angalau unaweza kusema ah ndugu but, dada. But you can be able to say. Shilingi moja ndio hii. This shilling is here for Mungu you. Mungu akufanyie mlango ujalizie huko mbele. May God fulfill it for you. Ile asante yake ni mnyonge. Her thanksgiving is very important. Baraka kwako. It's a blessing to you. Asante ndugu. Anaposema asante ndugu. Once they say thank you brother. Asante dada. Thank you sister. Baraka kwako. It's a blessing to you. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.